mrefu kabisa nyuma. Haya. Sawa sawa. Ikiwa hivyo. Ndio hapo. Nenda juu. Ndio hapo. Haya, nafanya drill tayari kufanya. Mikono nyuma. Sasa tisi mikono mnalo kuguma kawaida. Rudi nyuma kidogo moja tu. Tatu tatu. Wewe ni mrefu. Na ndio ungekuwa nyuma kabisa. Haya, pare. Pare, pare, chut. Sara tisi. Pare, chut. Left, right, squad, halt!